ngabuli jo waso Emmanuel Banko mio nesonga za fees kwa dagana ku entertainment news. Of course wano ku Uganda lifestyle je mkutu kutuba tusizako olugamba ni ba celebrities bo nabagabale ne tukomeri kubogera ku bogezi tufuna mu akadde ne tubachaza amuko ne mufuna ibigambo kuva je bali onako rero ina small boy the new kid on the block agamba ti fresh kid Alice Fit. You don't get up with the words now. I'm very fit. I'm going to go get up. Yeah. Lift it. Mablam with Hamrapta. What would you? Banty, Cavana, what would you get at? Baba, you. Bani, Bayo, Babi. Sans of Kura, who was up one? Yo, mwana watu lavanza mapita fresh kid. Yes, sir. Edanga mwenendo ni mbalu angolo pia. Edanga mbasa woku mpagira mwana watu lava wano. Uganda lifestyle. Okay. Yeah. Fresh kid. Ndiya kwa kebuzo ngabi na abantu patito kumbuze nyo. Kumwano yu. Mitu ya mbezi kipi no? Echisoka chavyo na. Jaga mburi amanya kwa kwa nema tufu. Patrick. Inali munga ya doga? Jinta. Nandia Patrick. Sanyo ndo Patrick. Patrick senyonjo, eh? Yes. Kwa usomela luda wa? Jadidia yele somela. Luda wa? Jadidia yo. Eyo jabo zama na jajade gamba na inga jadidia yo. Choka mreja ya soma. Ne fresh kid. Nga mputila somela kusenja gine situfu? Jadidia yele. Kwa usoma klasi meka P1 P2. P2. Kati nyalo kumanya. Obide boku soma nobo kujima mwi balancing amutia ni manager. Andi ya woku imba chero. Mwini kwa zaachiro kusinga? Ashe, tuku wazaachiro. Muku wazaachiro? Ziba zaachiro. Ade, ziba zaachiro. Kati mnaku za wiki na moi imbidamu? Mnaku za wiki? Eo, kufa kumando kutuku roku tano. Bero imba, ato imba. Andi vyo na, andi ye. Nga wanku gambi, eh? Yes, sir. Oku soma vya misana. Aha. Na yoku imba biachiro. Biachiro. Kati mwaza nako wazo kusoma. Baa nsoma. Wabu osoma. Na yetiro nga wali washe yonange dana mpaforminga nevai. Ok, anu performinga nevai. Ya. Yesero. Kale. Kakati nja kumanya chintimu. Mama wa ulidati ya, nga mutabani wabeda mundonge chilo kumia akajito. Ta, da ulidati. Eya tuve, ya tunde kuchirala. Kwa biye tekele kubia nukula, eh? Karanja wala mbule chumichimu. Baba imbi bora la waliko. Mbule ya imbi nga babidi. Goga mandi mtufu ono ya singida. Aba kuba. Aba kuba. Ya, kamerion. Boze ne bafana. Wabatio. Ne bafana. Yes. Kati music go imba. Go imba style chinga mko. Luga flow. Luga flow. Yes. Muluga flow ani go urida kujimiridamu. Noga nti ono? Ha. Yenadja. Yenadja? Na yesu gamba nti. Muluga flow. Ani gorida go gamba nti oye mbutufa nsinga kwe? Ha. Samani. To ina gorida? Ha. Ate fiki? Fiki? Ante fiki takuwa luga. Akubachi. Ha. Nesku. Bulio yesu di akubachi? Wanyo school. Wanyo school. Nenga vionavi kola. Vionavi kola, eh? Yes. Okay, kadenya fresh kid ne fresh boy bino ebikwataganira. Tewina ebikwataganira. Kuba nali manyi fresh boy abira za fresh kid ngira manyi likatabanike. Okay. Just the one up. Twali tabani we. Oizo kupe kwa freestyle katono nyu. Nsobola nsobola. Campaign. Yo, nzoba mpeta fresh kid ya seru walubutonga sweet kid. Nende moga za nyoma smolo hadi. Ndi wa moga sonyonga za kedi. Baimiri zanga kala ya redi. Texas wala itulibadi. Yanza kuba kupa urapu tibako kuparedi. Kubanga murapu wadja tebali na kadi. Wow. Kaka ni fresh kid. Nenji nyeso ngemi ya galo kogela ko. Esenda yo. Wembole omumanyi. Mama ni rajali dance we azina. Wale ba dekone wembule. Nda. Tobe da kona wembule? Yes. Nemu kambi le tukangam. Oka kasa. Juzi nali kona wembule. Nanga matu wali koma kambu ye. Ida wa duka tu si wude chitufu. Wembule biya bagamba. Aha. Biamwe. Yatugamba waduka to sivude.
waliko mutabani we nadda sibanga ko mutabani we ah yatuveyo yatuveyo kachira muludde mulunja nabza jana sokwetsi bako badde sina cha mugamba toila cha mugamba eh byatugamba kati tosa binazamu bako chongamba kuchigamba chimbi atugambe ibyo kwazi yache sibi yako ninga katambika ngatarege sija kata panga mpide chigambe chitufu eh bako chomugamba wembole Ya nese wako mwesibi. Esanga za wembele mwesibi. Wembele watuga mato mwana yaliko mkambio. Ena ya dokolati, ya doko ya kubisi. Ena funa mutai, nene manager agenda tuu ulidamu. Dara wembele chao kira chitufu. Kubani nizo kwanga ena authority singa kwa wembele watuga mato mwana yaliko mkambio. Ena ya doka tasibu ndi. Kwa mkati mwembele foundation, nake doko machenda kuzo mwana. Nina mwana kwenye labye. Fresh kid. Fresh kid. Kwa mwesibarundi. Katuya mwana ya abadi mwembele foundation. Mwesibarundi. Okay, over there, cool lifestyle, Ugandan. Ugandan lifestyle, YouTube channel called Sanga. What's our Emmanuel? Anybody named Fresh Kid? But see, we're going to Van. Zambaka, Bambatade. Obatade. Amanya Fresh Kid, Uganda. Amanya Fresh Kid, Uganda. You're going to be a good one. Yes, sir. Mm. We're going to be a good one.